Murume. Sasa sikiza. Ndio nataka nikwambie. Kuna huyu mtu. Alikuwa anaitwa Peter. Sasa Peter. Alikuwa anapenda kuika hero. Hai. Oh, yule Msanii. Hapana. Shindako. Usikizi. Huyo mtu alikuwa Petero. Sasa sikiza. Unaona huyu Peter? Siku moja wakiwa umeturia. Farao. Akatokerezea. What? Ai. Akamkata njunda masikio. Ai. What the fuck? Sikiza. Shindako unajua wewe. Ngoja. Usikizi. Ngoja. Farao akakata Judas masikio. Sasa sikiza. Unajua? Nikisikwa na mamoon swing, ndakuachia hii story. Utajimarisia. Sasa Farao kutokerezea akakata nani? Judas masikio. Yesu alikuwa hapa. Sasa Yesu kuona akaita Peter. Ala. Akamwambia Peter, wewe ndio Msanii. Achana nayo. Sasa sikiza. Kuna huyu besti yangu. Alikuwa anaitwa Ana. Wait for it. Ana. Sema Ana. Ana. Sasa Ana. Alikuwa anapenda kusoma sana. Here it comes. Kusoma. Akakonda kama nyoka. Almost there. Ai. Anakonda. Ai. Ana. Ai. Ana. Aje, sijaelewa. Achana nayo. Sikiza tena. Kuna mwingine alikuwa anapenda kunipigia simu. Sasa huyo alikuwa anapenda kuni. Damn! Akuni call. Yeah, boy. Nikamua nimbandike jina. Gani? Nicole. Ai, ngoja. Nikuni call. Ni ai. Aje, ngoja, sijaelewa hapo. Sasa sikiza. Nilikuwa nimeturia hivi. Nilikuwa nimekaa na it's like ni kama nilikuwa nimesimama. Yaani nimekaa na ni kama nimesimama. Nikasikia sauti ikifanya mo. Ng'ombe. Kumbe ni njongo ilikuwa inawika hiyo siku. Seriously. Ngoja, si ni ng'ombe huwa inalia mo. Achana nayo. Sasa sikiza. Wezi na wao walikuwa wamejipanga hiyo siku. Wakakunja. Kumbe mtoto wetu alikuwa na mtoto wake. Okay. Akamtuma kwa mlango. Aende angalie hao watu ni kina nani. Mlango nayo ikamue mtume kwa ndrisa. Ngoja. Sikuelewi, mlango ikatuma mtoto kwa dirisha. Sasa sikiza. Kufika kwa ndrisa, ndrisa ikamwambia si yuko. Wait a minute. Ai. Kwani mlango na dirisha zinaongea? Achana nayo. Wakiwa wanaingia ndani. Kumbe walikuwa wamekuja na mambati. Ni kama hao wesi walikuwa wanataka kutujengea nyumba. Who are you? Hey. Avocado. Ikaanguka kwa mambati. Ala. Ikaanza kumea. Hiyo si kuaje? Sasa mambati nikatoka pole nikaenda kuimwangia maji. Shindako, unajua usikizi na nikishikwa na mamoon swing nitaachana nayo. Sasa sikiza. Kwenda kumwangia kitu manji, wezi wakasikia nikitembea ndio mambati yao yenye walikuwa wamembemba huko juu. Wakanisika. Wakanifunga miguu kichwa ikakatika. No! Ngoja, si uko na kichwa sasa ukafungwa miguu. Ai, sikuelewi. Sasa venye kichwa ilikatika. Sasa una kichwa. Sikiza. Venye kichwa ilikatika. Wakanituna nywele. Nikawaambia we
Nawaona. Watch. Achana nayo. Ngoja. Nikaamua kuambia. Nyinyi. Mtaka cha munguni siku moja mtaka ustaria mbwata. Aje. Hey. Mimi sikuelewi. Tena nikiwa nimekatwa kichwa nikawaambia haba haba za mbaba zilifanya mheshimiwa asinyorewe nywele. Aya, hii Jaba wacha ikae. Ai. Hizo ni nini mnasema? Na usisahau. Na usisahau. Mtaka cha munguni. Upasukanga msanii. Aiyo wewe wacha. Ah! Kwenda. Why are you running? Why are you running?